Jesus Christ the same yesterday. Oh, Luko Apa. Tafakali bwana wako bibi harusi wazi anavyokupenda alilaliza kufanya wakati wa mwisho wazi ya hiyo bwana ewe ni bwana waweza ayote hakuna we Mungu kama we ewe ni bwana ewe ni bwana oh aweza yote we hakuna we Mungu kama we Ayote akura we Mungu kama wewe Yesu wewe ni Bwana wewe kazi ya sauti ya ni Bwana waweza hallelujah we akuna ama Inani kama Bwana waweza ayote hakuna Madhehebu yalikuja katupa miungu mitatu. Yupo mmoja Mungu wetu. Ulimwengu umeshindwa. Danieli alikuabudu wewe. Kumbe hai wanakuabudu wewe. Bahari ya shaka hakuna yeye aza wewe ni Bwana wewe ni Bwana aba waweza wewe hakuna Zako angalia Bwana Bwana wako tuko mbele zako angalia Bwana bibi harusi ora kwa Mungu angalia Bwana Oh,
Bwana. Mwomba mbingu na inchi, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.